Rais wa taifa la Afrika Kusini ambaye ni Ramaphosa amuhongera mheshimiwa William Samoei Ruto baada ya kushinda kwenye uchaguzi wa urais. Karibu, jina langu ni Charles Kengwana. Kama kawaida na kurai uendelee kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Rais wa taifa la Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ameungana pamoja na watu wengine kumhongera naibu rais Daktari William Samoei Ruto baada ya kuwa mshindi kwenye uchaguzi wa kiti cha urais. Aidha, kwenye maneno yake alisema hivi, nitanukuu: I offer my warm congratulations to President-elect William Ruto of the Republic of Kenya. A prosperous and united Kenya is an important prerequisite for and contributor to a prosperous and peaceful continent. We look forward to working with you. Ni rais wa taifa la Afrika Kusini ambaye ni Ramaphosa. Tutazidi kuendelea kusonga, penzi mtazamaji, endelea kusubscribe papo hapo ili uzidi kuendelea kupata mengi zaidi. Lakini dumisha amani popote ulipo, hubiri amani, tusije tukamwaga damu wakati huu majibu yametolewa.